aje. Sasa unaniangalisha aje? Nakupiga kofi nani? Nipige. Sunipige. Ngadai hapa. Wewe kuja bwana, unaitwa acha bwana. Ni nini ananishika? Ananishika shika aje wewe boss? Twende bwana. Wewe kuja. Wacha kunishika. Unanishika aje? Unanishika aje? Utanipiga kofi aje? Kama nani? Hakuna mtu. Nipige. Ngoja, ako ready kunipiga. Wacha nipige. Ngoja kwanza. Niachilie, anataka kunipiga. Relax, huwezi pigwa na mtu. Soka kwa barabara. Nitakuvaa hata mimi. Soka kwa barabara. Soka kwa barabara. Unaniambia nini wewe? Nitakuvaa hata mimi. Lazima hii kitu tushughulikiane hapa saa hizi. What are you telling me? Ati ufanya nini? Officer Song. Who is this guy? Ananiambia nipige aje kama nani? Boss. Ama unaona nimeshikilia simu kadhani ni mimi sijiwezi. Acha. No, this is so uncalled for. Pole, imeisha. Imeisha. Si hata ameambiwa awache. Imeisha. Endelea. Ni sawa, umekasirika pole. Pole. Acha hiyo. Kuna maana. Kukasirishana kwa kazi ni kawaida lakini acha. Umeamua endelea kurekodi, wewe endelea kurekodi. Ni sawa. Iko mbali hata wacha nizimeni.